kwa niaba ya yangu na kwa niaba ya naibu waziri naomba nikushukuru sana kwa ujio wako na uongozi wako wakija leo leo kuja kukabidhi ofisi. Nafurahi sana na tumeshukuru sana tukusikia kwamba uko tayari kuja leo. Sisi tukaona wacha tusubiri, lakini naona tumefaidika zaidi kuliko muda tuliopoteza, tumepata faida kubwa. Nashukuru sana na kupongeza sana kwa kazi kubwa ambazo mimi nimekuwa na wewe kwenye baraza la mawaziri kwa muda wa miaka yote minne. Nimekusikia na baadhi ya terminologies ambazo nilikuwa nazipenda sana wewe unazijua. Kwa hiyo misimamo yako naipenda, na katika masuala haya ya usimamizi wa ardhi umekuwa kinara, na hasa kwa sababu jambo lenyewe umeshughulika kwa miaka mingi. Masuala haya ya makazi unayajua na umeshughulika kimataifa huko. Kwa hiyo angalau umejitahidi kuambukiza ule uzoefu wako kidogo hapa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana, lakini nashukuru sana kwa makabidhiano haya uliyoyafanya. Nitawapa katibu mkuu wajazie nyama, fanya uchambuzi kidogo, wajazie nyama. Wao wamefanya summary, lakini sisi tunataka na details. Kila moja lazima ifafanuliwe vizuri ili angalau tuweze kujua tunaanzia wapi, tunaishia wapi. Kwa kuanzia tunajua kwa sababu ishaanza, lakini ili waweze kupanga vipaumbele kwa muda tulionao na sisi, tunaanzia wapi, tunaishia wapi katika maelekezo hayo yanatoa. Tunashukuru sana na kila mmoja anafikiri tungewapa nafasi hao waliofanya nao kazi, bila shaka wangeshukuru. Na Watanzania tungewapa nafasi ya kusema, ingawa wako wengi, wangeshukuru vile vile, kwa sababu haya yaliyotokea ndio yametokea, lakini hayafuti ukweli kwamba kazi nzuri umefanya katika wizara ya kazi na wizara ya ardhi na maendeleo ya makazi. Sisi asubuhi tulikuwa na Zuma Chawene, alikuwa anatukaribisha hapa. Tulikuwa baadhi ya haya hatuyajui, lakini tulijua tutakabili kama hivi. Tunachoahidi hapa ni kwamba sisi tutasimamia haya. Tunajua mengine sisi tutayaacha yanaendelea, tutamaliza, lakini na sisi tutaamua kuchukua baadhi ambayo tunafikiri tunaweza tukaleta impact angalau moja katika haya au mawili tukayamaliza kabisa. Hatuwezi kumaliza shughuli zote hizi, kwa sababu kama walivyosema mengine ni masafa marefu, lakini pia yanahitaji ushirikiano ili tuweze kwenda. Kwa tunaomba ushirikiano wa watendaji wenzetu walioko hapa, hata walioko huko chini ambao unasema wewe kuna mamlaka nao, lakini kwa sababu ni serikali ni moja, lazima tupate ushirikiano wa watendaji wote. Wawajibike kwa uadilifu, wawajibike kwa nia njema, ili tuweze kutimiza haya na tuweze kutimiza matarajio ya wananchi. Asubuhi tulikuwa tumewakumbusha kwamba huko nje, kama walivyosema, wizara haijulikani inafanya nini, lakini inalaumiwa sana. Mambo wanayajua Watanzania huko ni wizara ya ardhi ni wala rushwa, watu wasiowajibika, madalali wa kunyang'anya ardhi za wanyonge na kuuzia matajiri ndio wanapojulikana. Lakini hizi kazi njema wanazofanya, kwa sababu watu wanaondoka nazo kwa pani, hawazioni. Kwa hiyo nilifikiri kama wanajuana, basi hao wachache ambao wanaharibu sifa ya wizara yetu wajirekebishe tu, kwa sababu sisi tungependa wale wengi wasaidie, kama na wenyewe waisaidie wizara na sisi tuwasaidie, ili waweze kudumisha sifa njema ya wizara. Lakini wale wengine ambao ni wachache, tunafikiri ambao wanasababisha jina la wizara hii na sekta nzima ya ardhi kutokufanya kazi vizuri, sisi kama tukiwatambua tutashughulika nao, ili angalau tuone kama wewe umefanya vitu vyako. Sisi tunajua rekodi yako, ulifika mpaka sasa umewasafisha kiasi gani wale ambao walikuwa wanataka kukurudisha nyuma. Sisi tutaanzia hapa, tuone kama wamebaki wanaotaka kuturudisha nyuma, tutawatupa kwanza nyuma yetu, alafu sisi tusonge mbele. Lakini nataka tu kuhakikishia kwamba tutasukuma kurudumu kama kutimiza hata nia yako, maana siku zote ulikuwa unasema wizara hii ni lazima kuwasaidia wanyonge. Wanyonge ndio wanalia sana, watu wanapoteza haki zao mijini huku, watu wananyang'anywa viwanja, wananyang'anywa mashamba kwa pesa, kwa nguvu, kwa kusaidiwa na mtandao wa wale wanaojua ndani ya wizara na wengine wataalamu wengine mbalimbali na wadalali. Kwa hiyo lazima tushirikiane kwa pamoja, angalau wanyonge wengi waweze kufeel kwamba wanayo haki, maana haki haiwezi kuwa ya kikatiba, lakini mtu hawezi kurealize mkononi kwamba anayo haki ya kumiliki ardhi. Kwa hiyo kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza jukumu la kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata stahili halisi kumiliki na
kuwa na ardhi ni halali, lakini kupunguza migogoro, na ni kazi ya wizara ambayo umeanza kuielezea. Migogoro ni mingi maeneo ya mijini na mashambani, na yenyewe kama sehemu ya kazi ya waziri tutajitahidi. Hatuwezi kumaliza migogoro yote, lakini tutajitahidi pale tutakapoweza kupunguza migogoro ili watu waweze kuishi kwa raha. Nakushukuru sana Profesa. Hii ofisi ni yako, umekaa miaka minne, na kama ulivyosema mwenyewe, nimeshukuru umesema kwamba uko tayari, kwa sababu sasa wewe ni mtaalamu. Sasa Profesa akishakuwa mtaalamu, basi mtaalamu kushinda wote hawa. Wewe nakukaribisha anytime, lakini sisi tutajipanga. Tunajua haya wakishaandika vizuri na wakishajazajaza nyama, lazima kuna mahali sasa, bila waandishi wa habari, lazima tukuita tukuambie hivi hapa panapendaje. Haya ni ya wazi, umetukabili, lakini baadaye tutakuita sasa kama mwalimu, utufundishe, utuelekeze hili nilivyosema hivi maana yake ni nini, wakishaandika vizuri. Kwa hiyo usituone kama tunakusumbua, lakini tutakuhitaji baadaye tuelekeze kwa kituo juu ya mambo haya, namna tutaweza kuendelea nayo. Nakushukuru sana, nawashukuru sana watendaji wa wizara. Leo tumewasumbua mara ya pili sasa. Asubuhi mlikuja kutukaribisha na sasa mmekuja kushuhudia makabidhiano. Najua kazi leo haikufanyika kabisa, lakini sio mbaya, pengine inafanyika mara moja kwa miaka. Kwa hiyo nawashukuruni sana wote kwa kutusikiliza. Tuendelee kushirikiana kujenga nchi yetu, kusimamia haki.